Barabara mtazamaji na msikilizaji wa MTV DRC, karibu tena kuungana nasi katika matangazo yetu ya leo, ikiwa tarehe 21 Novemba. Niite Nadesh Kaindo kwa utangazaji wake na hapa ni habari kuu. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Uvira limekanusha taarifa zilizosambazwa na Maimai ya kwamba kuna jeshi la Burundi DRC linalounga mkono M23. Balozi mteule wa Tanzania nchini Kenya, Daktari Bernard Yohana Kibese, amezungumza na wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kukumbatia umoja na kuishi kwa pamoja ili kukuza jumuiya hii. Alizungumza hayo wakati wa maonesho ya utalii. Na baadhi ya wagombea wapinzani wamejiunga na Moise Katumbi. Haya na mengineyo mtaifuata katika udondozi wa habari hizi. MTV, taarifa ya habari. Habari kamili. Balozi mteule wa Tanzania nchini Kenya, Dr. Bernard Yohana Kibese, amezungumza na wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kukumbatia umoja na kuishi pamoja ili kukuza jumuiya hii. Alizungumza hayo wakati wa maonyesho ya utalii baina ya mataifa ya wanachama wa EAC. Balozi amesema ushirikiano huu utasaidia kukuza uchumi wa mataifa. Jeshi la Kongo mjini Uvira limekanusha taarifa zilizosambazwa na Maimai ya kwamba kuna jeshi la Burundi DRC linaloungana na M23 kwa kushambulia miji ikiwemo mji wa Uvira Kivu Kaskazini. Thompson Ujbatangalwa kutoka Uvira na ripoti hiyo. Mapigano makali yameripotiwa kati ya makundi yanayomiliki silaha katika vijiji tofauti vya tarafa za Uvira na Fizi kusini magharibi mwa mkoa wa Kivu Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Ijumaa 17 Novemba. Mapigano ya kwanza yalikutanisha makundi ya Biloze Bishambuke zidi ya Twirwaneho katika viunga vya mji wa Minembwe, na mapigano mengine yalitokota magharibi kidogo mwa kijiji cha Katongo tarafani Uvira. Vyanzo vyetu vinasema kwamba Biloze Bishambuke walifata vikosi vya Twirwaneho vilivyohiba ngombe za wananchi wa Kifuliru. Wakati huo huo, duru za Twirwaneho zikilaumu jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kutowajibika vilivyo kwa kulinda raia wa Kinyamulenge, Twirwaneho wanasema majimaji wameungana na vikosi vya Burundi kushambulia Wanyamulenge. Raia waliohifadhi majina yao wameeleza kwamba Ngomino, Twirwaneho na Androide wameungana na Rejitabara na FNL na wahasi wengine kwa faida ya Rwanda. Raia hao hao wameongeza kuwa walishuhudia vikosi hivyo kushambulia vijiji vyao wakiwa na nia ya kuteka miji ya Uvira, Kamanyola na kadhalika ili kuyumbisha mchakato wa uchaguzi wa Desemba 20 mwaka huu. Vikosi vya operesheni za kivita Sokola ya pili vya FARDC kusini mwa Kivu Kusini vinasema kwamba habari hizo ni za uongo. Mapigano yaliyotokota katika kijiji cha Katongo yaliongozwa na jeshi la taifa FARDC kumpiga kamanda René Itongwa anayeongoza jeshi la wazalendo wa muungano unaoitwa MPLC, Mouvement des Patriotes pour la Libération du Congo. FARDC inatuhumu René Itongwa kwa wizi wa ngombe. Mark Elongo ni msemaji wa operesheni za kivita Sokola ya pili, amezungumza na vyombo vya habari. Concernant la fausse rumeur qui circule sur les réseaux sociaux concernant une attaque de groupe terroriste Ngomino Twirwaneho dans le moyen plateau d'Uvira, précisément Angomba, Kigongo et Makobola, les forces armées de la République démocratique du Congo rejettent en bloc ces allégations et appellent la population d'Uvira au calme. Cependant, les forces armées de la République démocratique du Congo, conjointement avec les forces nationales de défense du Burundi, ont mené une opération de récupération de bétail commanditée par le Maïmaï René, et cela dans le cadre de ses missions régaliennes qui concernent la protection de la population et de ses biens. Que la population de la ville d'Uvira et de ses environs vague librement à ses occupations et reste calme tout en faisant confiance en son armée. Concernant une quelconque reddition des éléments d'un certain groupe négatif, votre armée ne reconnaît pas cette aventure fabriquée de toutes pièces. MPLC Wazalendo ni muungano wa wazalendo wa mikoa tofauti mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo uliohundwa pa Bitobolo tarafani Fizi mwaka moja na nusu sasa uliopita. Jeshi lao linaitwa FPLC, Force des Patriotes pour la Libération du Congo, ambayo inaongozwa na René Itongwa kijeshi. Hawa wanalaumu viongozi wa FARDC wakisema kwamba wengi wamekuwa wasaliti wa inchi wakitoa njia ya M23 kuvuruga Kivu Kusini, na
wao hawatukubali hilo. Paluku Andre ni msemaji wa MPLC FPLC. Hatuwezi kushitushwa na hayo mambo ya kusema sisi tunavamia ngombe. Hatuwezi kushitushwa, maana hayo mambo kila mara yanazungumzwa. Lakini watu wakitambua watajua kwamba sisi wazalendo wa FPLC MPLC nia na madhubuti yetu ni kuanza kupiga sasa adui, maana tumeona kwamba M23 iliona kwamba Goma kuna kitu, wameamua sasa kuhamia huku kwetu. Nikupe tu taarifa msikizaji au mtangazaji kwamba wale watu androide tuigwaneo wamegeuka tayari wa M23, ikiwa wamepata ramforo sisi hatujui, lakini nia yetu ni kuwapiga na tumeshaanza wapiga. Na ukiuliza taarifa watakwambia kwamba kuna wengi wao ambao wametokea hapo Makobola, wakiwemo Warundi wa FNL. Warundi wengi tunashangaa tu kuona miongoni mwao kulikuwa wanajeshi ambao hatujui ni wanajeshi wa aina gani, au wanajeshi wa Kongo. Nikiripoti kutoka Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Thompson Unjibatangalo William wa MTV. Tukibaki hapa DRC katika habari za siasa, wakati kampeni za uchaguzi zinaendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, baadhi ya wagombea wa upinzani wamejiunga na Moise Katumbi. Fata hapa ripoti tuliyokuandalia. Wakati kampeni za uchaguzi zikiwa zinaendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, baadhi ya wagombea wa upinzani wamejiunga naye Moise Katumbi. Tumezungumza naye Patrick Mundeke wa chama chake Moise Katumbi, aliyekuwa gavana wa zamani wa Katanga. Shabani kumpindua bwana Felix Tshisekedi, huyo mtu anasema uongo. Ametudanganya siku mingi, inchi na mshinda. Angalia maafa, angalia watu wanalala inja. Aende Saki saa hizi, muondosha madarakani ili wakongomani waweze kupata bahati ingine. Huyu bwana amekuwa kabisa ni laana kubwa ya hii, na watu wote ambao wanapenda Kongo wanakuja kujiunga na ndugu yao Moise Katumbi kwa sababu wanaona kama anaweza kuweza hiyo vita, anaweza kubadilisha hiyo mambo. Ndio maana wamekuja kujiunga na mheshimiwa Moise Katumbi ili tuweze kuhakikisha kama bwana Tshisekedi ameondoka madarakani. Tunapashwa kumuondoa madarakani. Hatutashindwa, basi nani atachagua Tshisekedi? Amedanganya watu wa Katanga, amedanganya watu wa Kinshasa, amedanganya watu wa Goma, amedanganya watu wa Bukavu. Nani atachagua Tshisekedi? Promise tumekula leo, nani atamchagua? Si umeona huko Kongo huko Mwanda jana? Kupitia muungano huu tumezungumza naye Auguste Kapila, msemaji wa chama UDPS Kivu Kaskazini kinachomuunga Rais Felix Tshisekedi mkono. Lakini sisi kama chama cha utawala na rais wetu mwenye iko tena mgombea wa kiti wa rais, sisi hatuogopi hata kitu kimoja, kwa sababu najua Union Sacrée yenye inaunga mkono vyama vyote vyenye viko katika madaraka, wanaunga Rais Tshisekedi mkono. Na kule ndio kuko vigogo, kuko watu wazima, watu ambayo washafanya jina kubwa sana katika siasa ya nchi yetu. Lakini ngambo ya upinzani, unajua wangali wanatafuta kabisa kupima kupata kiongozi mmoja mwenye anaweza akasimamia upinzani yote. Ile muungano haiwezi kutogopesha au kutotisha, kwa sababu sisi hatuoni kabisa mtu mwenye anaweza kusimamia ile kabisa kundi ya upinzani kupitisha. Hatuogopi hata kitu moja. Wenye walibakia pale wako watatu au wanne hivi, hawana ile kabisa ile nguvu ya kusimama kufanya kabisa vita kulingana siasa ya Union Sacrée. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa Kivu Kaskazini wasemaje? Huyu hapa Iber Masomeko. Muungano ya upinzani, ninawaza kwamba upinzani kwanza akuungana ndio imepasha kuungana, kwa sababu mpaka sasa kunakuwa muungano ya chama ya bwana Moise Katumbi na Matata Mponyo na wengine wa kandidati wenye hawana nguvu sana, kwani bwana Seth Kikuni na ule mwingine wa West. Ninawaza kama hiyo upinzani itakuwa na nguvu sana, kwa sababu chama cha bwana Denis Mukwege haikuingia mwiyo koalisio, ndio ungepashwa patia upinzani nguvu kwa kusema iresiste kwenye uchaguzi. Lakini hapa tunaangalia kama bwana Mukwege anakia ngambo yake, na ile koalisio haitakuwa ya nguvu sana, kwa sababu mwenye iko ndani na nguvu ni Moise Katumbi. Ingepashwa wezekana kama bwana Mukwege naye anakuya ule koalisio ile upinzani ingepasha kuwa nguvu sana, lakini kwa sasa hiyo haina nguvu.
Utafahamu kwamba kampeni za uchaguzi zikiwa zinaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bado kuna changamoto ya ukosefu wa usalama katika baadhi ya vijiji na katika kampi za wakimbizi hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakimbizi wakiomba wanasiasa ambao watachaguliwa kwa uchaguzi ujao kuwatetea ili waweze kurudi katika vijiji vyao. Nadeshka Indo, MTV. Na kwa sasa tunampokea Moses Kasonia kwa kutuletea makala ya maendeleo kama kila siku ya Jumanne kunako MTV. Moses Kasonia, nafasi ni kwako. Tunakuletea maendeleo. Naam, tunakukaribisha kwa mara nyingine katika makala yetu yanayohusu maendeleo. Nikiwa Moses Kasonia kwa utangazaji siku ya leo. Makala yetu ya maendeleo siku ya leo inaangazia mradi unaoendeshwa na shirika Virunga, mradi unaohusu kilimo changano wilayani Lubero. Mradi huo ukiwa na lengo la kuboresha kilimo changano na kupelekea wakulima kupata faida kwenye tarafa la Lubero, Kivu Kaskazini, nchini DRC. Shirika Virunga linafanya hivyo ili kusaidia raia kupata mbegu ya ngano, lakini pia kuwapa mafunzo wakulima wawe na ujuzi zaidi kuhusu jinsi ya kulinda vema mimea. Na kwa upande mwingine, shirika Virunga linasaidia wakulima wa ngano kupata madawa za kuua wadudu wanaozuia mimea kukomaa vema. Wakulima katika wilaya ya Lubero wamepokea vema mradi huo. Wamoja wao walizungumza na MTV. Kuhusu mpango ya ngano ya Virunga, natuka tumeona ni mpango mzuri sana. Kwa mpango huu umetutia moyo. Tunapanda mbegu ndogo sana, lakini na produire mingi kuliko ile ambayo ulipanda. Virunga natusaidia kusemase na vingine sama. Sasa kama kuko magonjwa wanatuletea madawa, watetu tusaidie magonjwa, watetu tusaidie na kumaformation zingine. Hivi tumeona ni mpango mzuri, na mpango huu umeendelea kusaidia wakaaji na vile wamepata pesa ambazo ni devil kuwasaidia kufuatana mpango mzuri huu ambao umeingia kwetu, mpango mpya wa kulima ngano. Kasenye mwagronoma anafika kwanza mshamba, mkulima anapenda juu wakulima wa mingi hawajue matekniki na hawajue kufatelea mumea. Kwa hii mradi ya ngano, diferense kabambi ni kulima kwa utaratibu, unapanda ngano kwa utaratibu, unapalulia ngano kwa utaratibu, unalima kwa mstari 20 cm, donge unalima bien, na wakati unavuna utaona raha yenye iko ndani ya mlimo ya ngano. Wa mama, wa baba, wasichana, mkuje tulime ngano kwa wingi sana kusudi tuendeleshe inji yetu. Kwa upande mwingine, Auguste Muisa, msimamizi wa mradi huo, asema mlimo wa ngano ni muhimu sana na una nafasi kubwa huko Lubero, na ni lazima wakulima wa ngano wapate faida kupitia kazi wanayofanya ya kulima ngano maeneo kadhaa katika wilaya ya Lubero. Dans le cadre du projet bleu, katika mradi wa ngano tunataka kurahisisha upatikanaji wa mbegu, tunataka pia kukuza tabia nzuri za namna ya kulima, na tutanunua hiyo ngano ili kuboresha faida ya wakulima. Le bleu dans la zone c'est vraiment une culture porteuse rentable, ça crée aussi de l'emploi. Mlimo wa ngano kabisa ni mlimo mzuri katika maeneo haya, unaleta pia faida na unaunda pia ajira, sababu huwezi kulima peke yako, utahitaji watu wengine ili kulima ngano. Raia wanaitwa kubadilisha namna yao ya kulima, na wanaitwa katika mabadiliko katika kulima mimea yao, na wanaitwa kubadili mawazo yao jinsi wanavyolima, walime wakijua kwamba watapata faida kipesa. Tunawafuatilia tangu kununua mbegu, mbolea, namna wa kuvuna, na tunafuatilia hadi kutengeneza unga na kutengeneza mkate, na huo mkate unakuliwa tena na hao wakulima. Jusqu'à produire de la farine et même faire du pain, le même pain qui sera encore consommé par les mêmes producteurs du blé. Naam, shukrani za dhati. Na ni hapo ndipo nafikia tamati ya kipindi chetu cha leo, ikiwa makala ya maendeleo. Nilikuwa Moses Kansonia, sina la ziada na kushukuru. Endeleeni kufuatilia MTV kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tupatane siku nyingine katika makala nyingine. Kwa heri. Asante sana Moses Kasonia kwa makala hiyo. Na ni kupitia makala hiyo ndipo tunafikia mwisho wa habari zetu za leo. Nilikuwa na Deshka Indo kwa utangazaji wake. Endelea kufuata na kutusikiliza katika
MTV tunapatikana kwenye website www.malivikatvnews.com, kwenye Facebook Malivika TV News, kwenye Instagram Malivika TV, kwenye YouTube Malivika TV, kwenye Twitter Malivika TV.